craving ya kupanda. Upande nini? Upande nini Chaneti? Hey. Kama ni kupanda ndege, never. Kama ni kupanda pikipiki, never. Kama ni kupanda gari, never. Utapanda paisikeli. Ama uende kwa miku. Tabia yako ni mbaya. Unakaa wapi? Unakaa wapi? Yani nilikuwa nataka kupanda mahindi. Chaneti ni kumpushe. Don't remind me. Pei ya mbolea imepanda. Pei ya mbegu imepanda. Unataka akili yangu ijipeke skrini chote ndio ufurahi. Siulize wifa mkoyo simu yako ya mkopo. Ayayayayaya. Chaneti you are genius. Chaneti you are genius. Wifa mu. Kwenye wakulima wa yanga za chini kama mimi wako wana advise yana. Wacha ni kukulu. Wefarm.com. Hata chomba chairu mwetu na muipianga mahindi tukitoka shule utakutana ya huko. Kwenda huko. Unaipanga mahindi ya chomba chairu wewe. Watakuchoma. Watakuchoma. Wefarm watakusaidia. Chaneti nyama. Kunua mbolea na mbegu kwa pay rice. You are genius.